siku ya tatu nilichokuja nikutakase ili upate mume. Hata watu wakafunga siku tatu. Siku ya tatu mtumishi kaingia, akamlaa, akamwambia nikulale ili kutakase. Na akakata sasa baada ya kupata mume. Kweli hayo yanatokea kwa sababu tunaweka imani kwa watu. Mtu asiniambia na mwamini Mungu kupitia hayo mafuta, kupitia hiyo chumvi. Yesu, jina la Yesu tumepewa wanadamu tupasalo kuombea kwake. Kwa nini mpotee? Jamani, si kila anikaye Bwana Bwana aingie katika ufalme wa Mungu. Wengine Bwana wana visaidizi. Ndio Bwana hawatumii kanuni za kiroho. Neno wanalijua. Kwa nini nikitengeuka leo hapa nikaanza kutumia ile mikrofoni? Neno sinalijua. Nitashindwa kuhubiri. Lakini nyuma nina vitu vya siri wote kwa. Nipime kwa neno la Mungu. Amen. Hata mimi mahubiri yangu yapime kwa ukikuta ambayo hayafanani na neno la Mungu acha, lakini nina uhakika na Mungu aliyenituma. Nina uhakika na Mungu aliyeniita. Na ndio maana wengine hamjai Roho Mtakatifu. Yesu aliwaambia hivi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa mataifa, alafu waulizie maji. Mkiwafanya kuwa wanafunzi. Ni kwa kufanya wewe wanafunzi. Mwanafunzi maraka ni kufundishe ufanye kama mimi. Na mimi najifunza kwa Yesu. Natoka kwa Yesu na kufundisha wewe. Na wewe utafundisha watoto wako. Na wewe utafundisha watu wengine. Ndugu zanguni, hamjasikia kama majini yanaua watu chooni? Yanatokea. Haya, sabuni yako umeenda chumbani. Umeenda chooni kwa stareza. Linakutokea pepo. Sabuni yako hauna. Chumvi ya upako hujabeba. Mafuta ya kukanyaga hayako. Unanikemeaje ile pepo? Na kufundisha kwa na mamlaka ya Injili na shetani mahali popote unapokuwa.